Sura ya saba na mbanza msari wa tano msomaji. Samuel wa kwanza, sura ya saba. Anza msari wa tano. Utaanza kwanza msari wa tano, neno la Mungu linasema. Neno la Mungu linasema. Akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa. Wakusanyeni Israeli wote Mispa. Nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa. Wakakusanyika huko Mispa. Wakateka maji. Wakateka maji. Na kumimina mbele za Bwana. Na kumimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile. Wakafunga siku ile. Wakasema huko tumemfanyia Bwana dhambi. Huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samuel akawaamua wana wa Israeli. Samuel akawaamua wana wa Israeli. Huko Mispa. Huko Mispa. Hata wa Filisti waliposikia. Wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa. Mashehe na wa Filisti. Mashehe na wa Filisti. Walipanda juu ili kupigana na Israeli. Walipanda ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli walipoyasikia. Nao wana wa Israeli waliposikia. Wakawaogopa wa Filisti. Wakawaogopa wa Filisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samuel. Mchanga. Akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Nzima. Samuel akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli. Kwa ajili ya Israeli. Bwana akamuitikia. Bwana akamuitikia. Mungu abariki neno lake. Amen. Somo langu linasema mabano andika kuna nafaka mji wa maajabu. Amen. Mji wa maajabu ipo nafaka. Amen. Mji wa maajabu yapo majibu yako. Amen. Amen. Mahali hapa yako majibu yako. Amen. Kuna mnanisikia? Amen. Huyo ni Nabii Samuel na wana wa Israeli. Amen. Wana wa Israeli walifika wakati wamepata habari mbaya. Amen. Neno linasema Wafilisti waliinuka katikati yao. Amen. Tunaposema Wafilisti ni pamoja na maadui. Amen. Tunaposema Wafilisti tunasema habari ya magonjwa. Amen. Wafilisti wakawa tishio kwao. Yes. Wafilisti wakawa tatizo kwao.
Ile na maana Mungu alimwamini Samweli juu ya wana wa Israeli. Kisha maadui wakamalizwa na Mungu kwa ajili ya nabii Samweli. Amen. Kwa ajili ya nabii Esther, usiogope maadui yanayokusumbua. Amen. Ukiangalia nguvu yako, jua kuna nabii wako. Asante. Yes.
Yes. Wewe kwako mwisho wa mwaka ni December. Si kwetu mwisho wa mwaka ni huu mwezi wa 4. Aha. Unaona tunapotofautiana? Eh. Huu ndio mwisho wa mwaka wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huu ndio mwisho wa mwaka wetu. Mwisho wa mwaka wetu. Anasema naye huenda mwaka kwa mwaka Gilgal Mispa na Bethel. Akawaamua Israeli mahali hapo pote na kurudi kwake kulikuwa mpaka Rama. Maana ndipo ilipokuwa nyumba yake huko. Huko na mimi nina nyumba na ndiko aliko. Hey, yes. Rudy. Mimi nakaa huko. Koresa. Eh. Sikai hapa. Aha. Nakaa wapi? Koresa. Huko ndio iko nyumba yangu. Eh. Ndio maana nimerudi huko. Ndio. Hata niende Karatu wewe jua mtarudi. Amen. Kwa nini nirudi kuna nyumba yangu? Ndio. Yes. Ngeukie jirani mwambie kuna nyumba yake huko. Kuna nyumba yake huko. Wangapi hawakujui kwangu? Hebu nyosha mkono. Wewe acha kushangaza watu. Make sure unajua nyumbani kwa nabii wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la Mungu linasema naye kurudi kwake kulikuwa mpaka Rama, kurudi kwake mpaka Kilimanjaro, maana ndipo ilipokuwa nyumba yake nako ndiko alikowaamua Israeli na huko akamjengea Bwana madhabahu. Ndio maana tunajenga. Amen. Hapa duniani. Yes. Naomba niwe muamuzi wa matatizo yako. Amen. Hakuna baba Bwana ameniweka hapa duniani. Yes. Hakuna baba Bwana ameniruhusu. Yes. Naomba sasa zako zisaliti amri. Yes. Matatizo yako yasaliti amri. Yes. Nasema niamue kesi za kwenda. Yes. Naamua matatizo ya kwenda. Yes. Matatizo yaanze kukimbia. Yes. Achana na wazi. Yes. Achana kukimbia. Yes. Kansa. Yes. Sema kimbia! Kimbia! Ufa!
Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao. Mbele ya Farao. Mfalme wa Misri. Tangu mtoto mdogo aliposema bali tu ya miganda yake, wao wakaanza kumchukia. Neno linasema baba yake akampenda, akamshonea na kanzu. Ndivyo ndugu yake walivyozidi kumchukia, hawakusema naye kwa amani. Anasema na yeye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao, akapita katika nchi yote ya Misri. Akapita katika nchi yote ya Misri. Ikawa katika miaka ile saba ya shibe. Saba ya shibe. Nchi kazaa kwa wingi. Nchi kazaa kwa wingi. Akakusanya chakula chote cha miaka ile saba. Miaka ile saba chakula chote akakusanya. Akafanya makusanyo. Ndio. Katika nchi ya Misri. Katika nchi ya Misri. Akaweka chakula katika miji. Katika miji. Chakula cha mashamba yaliyozunguka kila mji. Akakiweka ndani. Aliyekuwa mmiliki hapo wa vyakula ni nani jamani? Yusufu. Aliyetumbukizwa kwenye shimo ni nani? Yusufu. Aliyeuzwa ni nani? Yusufu. Mahali ulipo unapohisi ndipo umekata tamaa, ndipo ambapo unaenda kuwa mtawala. Amen. Wasioamini tu ndio hawawezi kusema amini. Amen. Hapo ulipo ndipo ninaona unaitwa kazi. Amen. Hapo ulipo ndipo ninaona kibali chako. Amen. Hapo ulipo ndipo ninapona heshima yako. Amen. Sio nikwambie. Unapotaka kuingia katika msimu mpya, yes, lazima ukubali kuwa na imani. Yes. Yes. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Amen. Nifungue Ebrania 11 mstari wa kwanza. 11 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Aha. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yasiyoonekana. Ninaposema kwenye jaribu lako, ndipo unapoingia kwenye utawala. Ni wachache wanasema amina, kwa sababu haamini, hatarajii. Lakini pale usipotarajia, ndipo ambapo Mungu wangu anaenda kujitokeza. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Soma mstari wa tatu. Mstari wa tatu. Kwa imani tofahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Ulimwengu huu unaoona wote uliumbwa tu kwa neno. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Mstari wa tano. Mstari wa tano. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti. Aha. Wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Kwa imani tu mpaka leo tunamsema Henoko alifanya kuhamishwa. Yes. Kwa imani. Yes. Kwa imani. Amen. Waweza kuamini leo ukabadilishiwa historia yako. Amen. Waweza kuamini kwamba hii kansa imeondoka. Yes. Waweza kuamini kwamba hii tani nimefutiwa. Yes. Waweza kuamini kwamba nimeishika ile nguzo, mimi ni bilionea. Yes. Waweza kuamini kwamba nimemchangia Mungu, mimi ni tajiri. Yes. Niko nilivyo kwa njia ya kuamini. Yes. Kwa imani tunaamini damu ya Yesu imetutakasa. Yes. Kwa kuamini. Maana neno linasema pasipo imani haiwezekani kabisa kumpendeza Mungu. Yes. Haiwezekani kumpendeza
yote yote Marko 9:23 yote pamoja na kazi unayotaka yote yes pamoja na connection unayotaka zifunguke yote yawezekana kwake aaminie Bwana Yesu asifiwe amen na katika kuamini hatuamini tu kwamba tunaamini kwa sababu sisi ni wa Kristo hapana hatuamini kwa sababu sisi ni wa Kristo Yesu Wacha ni kufungulia kidogo sio uchi. Yesu akiwa duniani hakukuwa na Ukristo. Ndio maana watu walikuwa wakimfuata tu. Watu walikuwa wakimfuata tu. Watu wanamfuata tu. Ukristo umekuja kujulikana kwenye Matendo ya Mitume. Hebu mtoe naomba nisome. Yesu alipokufa na kufufuka ndipo tukaupata nini? Ukristo. Kwa hiyo tuwezi kuamini tu kwa sababu mimi ni Mkristo, basi ukasema mimi ni Mkristo. Matendo ya Mitume 11 nisome ule mstari wa 26 Matendo ya Mitume 11:26 anasema hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi kuwafundisha watu wengi hapa baada ya Yesu kufa na kufufuka na kupaa Bwana Yesu asifiwe sasa mitume wamebaki na kufundisha watu wengi kumbuka na kusaidia juu ya imani Anasema na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza. Wakristo waliitwa Wakristo kwanza hapo wapi? Antiokia. Ndio kwanza wakaitwa nini? Wakristo. Usinibabaishe na timu yako na makao yako kaniambia wao ndio imani yako ndio Kristo. Hapana, Yesu mwenyewe akiwapo hakuna Ukristo. Yaani watu wanamfuata tu. Wanamfuata tu. Wanamfuata tu. Yesu anapita Galilaya, wanamfuata kwa miujiza. Kapernaumu, wanamfuata kwa miujiza. Anapita Mstari wa kwanza anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana yasiyoonekana ninaposema kwenye jaribu lako ndipo unapoingia kwenye utawala ni wachache wanasema amina kwa sababu haamini hatarajii lakini pale usipotarajia ndipo ambapo mgongo unaenda kujitokeza yes Bwana Yesu asifiwe amen soma mstari wa tatu mstari wa tatu Kwa imani tofahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Ulimwengu huu unaoona watu uliumbwa tu kwa neno. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Mstari wa 5. Mstari wa 5. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti. Aha. Wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Kwa imani tu mpaka leo tunamsema Henoko alifanya kuhamishwa. Yes. Yes. Kwa imani. Amen. Waweza kuamini leo ukabadilishiwa historia yako. Amen. Waweza kuamini kwamba hii kansa imeondoka. Ndio. Waweza kuamini kwamba hii tani nimefutiwa. Ndio. Waweza kuamini kwamba nimeishika ile nguzo mimi ni bilionea. Ndio. Waweza kuamini kwamba nimemchangia Mungu mimi ni tajiri. Ndio. Kwa imani tunaamini damu ya Yesu imetutakasa. Yeah. Kuamini.
Hicho ndicho kinachotufungua hapa. Kama Kristo uliitwa kwa kwanza matendo ya mitume 11 ngapi? 26. Kwa hiyo usisumbue leo. Amen. Mwambie jina, mwambie kwanza unaitwa nani kwanza hebu muulize. Unaitwa nani? Unaitwa nani kwanza? Amesema anaitwa nani? Ha? Yes. Wewe sikiliza, msikiliza Agrippa anaposema. Hebu soma hiyo Matendo ya Mitume 26, nisomee mstari wa 28. Huyu tosili Yosefu, Mary, Esther. Matendo ya Mitume 11:28. Aha. Anasema, na tulipokusanyika akasimama mmoja wao, jina lake Agabo. Aha. Matendo ya Mitume 26:28. 26:28. 26:28. Anasema Agrippa akamwambia Paulo. Agrippa anamwambia Paulo kwa maneno machache. Kwa maneno machache. Wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Sikia issue ninayokuambia palikuamini katika nabii. Yes. Yaani hapa sisemi habari ya ujini, habari ya wasikufanye watu kavaa kutulieni ukatembea raiki wa konsumu. Wewe ndugu yangu sikiliza. Hii dunia ni fupi sana kwa mwangalifu. Yes. Wewe amini katika nabii. Alafu ufunguzi. Tushanda kushaini. Yes. Ndogea mtu mwambie usitembee kama yuko zuma hapa. Usitembee kama yuko zuma hapa. Sai Paulo. Fire. Agripa na mambo maneno machache tu. Unasikia nifanya mimi Mkristo. Ina maana waliamini Kristo hapo kwenye maneno mengi. Kristo hapo kwenye maneno marefu. Hapana. Yeah.
Yohana 8. 31. 31. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Aha. Ninyi mkikaa katika neno langu. Mkikaa katika neno langu. Mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kweli kweli. Ndio. Tena mtaifahamu kweli. Mtaifahamu kweli. Na hiyo kweli itawaweka huru. Yaani ukifahamu kweli kwa mama wani, kuna dada alitoka Iringa akashuhudia alichemsha ndizi akala kazaa mtoto. Huo ndio kweli. Yaani kweli siki nikikupandia yes. Lazima mkupakate mtoto. Saba. Anasema na mji huu utakuwa
Ndiyo mahali penye nafaka. Location waliokutupia ndio mahali Mungu ana edit movie yako. Yes, Yesu ni Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Walio kufukuzwa wanakutafuta leo. Napokea kwa jina la Yesu. Mazingira tatizo lako sio location ya movie yako. Yes. Hapo mimi naona kuinuka kwako. Napokea kwa jina la Yesu. Mimi naona ushindi wako. Napokea kwa jina la Yesu. Ukisoma ile 37 mwanzo mstari wa 3. Neno linasema hapo kusema naye kwa amani. Yes. Just does it. Yes. Just does it. Kwa ndoto akachukia. Ndio. Kwa ndoto akafanyaje? Akachukia. Lakini ilikuwa ni covenant ya Kimungu. Yeah. Ilikuwa ni agano la Kimungu. Anasema kwenye ile Kutoka 3 mstari wa 7 mpaka 11. Anasema nimekuja niwatoe. Nimesikia machozi yao. Nimeona mizigo yao. Nimekuja niwakomboe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unachotakiwa ni kuamini tu. Nasema na Yusufu hapa. Unachotakiwa ni kufanyaje? Kuamini tu. Siku, mwezi, saa unaokata tamaa ndio Mungu anajitokeza. Napokea kwa jina la Yesu. Siku, mwezi, saa unaokata tamaa ndio Mungu anafanyaje? Anajitokeza. Nimesikia na nimeona. Yes. Nimefanyaje? Nimesikia na nimeona. Kama wewe hujasikia muujiza wako na pia wako Jacob wako, nimesikia Yusuf na nimeona. Lazima itimie. Napokea kwa jina la Yesu. Nasema yatimie leo. Napokea kwa jina la Yesu. Nasema yatimie leo. Napokea kwa jina la Yesu. Ifungulie Warumi 10 mstari wa 17. Hapa kahaba, ndio. Anataja kwa professional yake. Yes. Lakini bado ulinzi wa Mungu uko naye. Yes. Mimi sijui tatizo lako limekutia kwenye aibu gani, lakini ulinzi wa Mungu uko na wewe. Yes. Rahabu aliokoa familia yake. Ndio. Hata kama walimwambia tutie aibu, lakini pasipo Rahabu kulikuwa hakuna usalama kwa familia ya kina Rahabu. Yes. Aha. Anasema isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi. Ataishi. Yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani. Yeye na watu wote kwa sababu gani? Rahabu pamoja na watu wote waliomo nyumbani. Yeah. Kwa sababu Rahabu Joshua alipotuma wale wapelelezi ndiye pekee alipowaona wapelelezi aliwaambia kwa kweli Mungu amewapa nchi hii. Yes. Kwanza nimesikia kadi zenu. Yes. Habari zenu nimezisikia. Kama mlipita bahari ya Shamu mchikavu, tena Mungu aliyepiga wale wafalme, tena walitetemeka mbele zenu. Waanza kusema pande za pia mwishini nasikia. Hata kama sitaona baba yangu, sina kali babu bado, sina kali zuri bado, lakini nimesikia. Kuna mtu ameshuhudia. Nabii yeye alikuwa hana gari, leo yeye ana gari hivi nimesikia. Waanza kusikia leo. Waanza kusikia. Asitende makuu kwa ni kutokuamini. Kilicho mkwamisha Yesu ni miujiza mingine isionekana ni wanafunzi wake. Kinachoweza kunikwamisha ionekane Mungu wangu atende ni imani yako. Unaamini nini leo? Marko 16 mstari wa 14. Niliwaambia mtoto nakaa naye hapa. Ananiona nimekaa hapa kwenye godoro anahisi Justin Esther. Wewe nakutafuta. Hata tabaki akaogopa. Kwa nini na pia nitafuti? Mbona siku zote aniambi na nitafuti? Yeah. Anaona sawa. Nimetafutwa. Nimetafutwa. Tafutwa. Sauti ya nabii iwe ni sauti ya Mungu kwa. Amen. Ni kweli waweza kuniona niko hapa? Yes. Kweli waweza kuniona niko tu niko hivyo hivyo niko. Yeah. Wewe hivyo hivyo. Wewe tu huyu ndo hapa ndo kuna Mungu wangu. Hivyo hivyo. Hapa hapa kuna uponyaji wangu. Hapa hapa kuna kibali changu. Hapa hapa kuna heshima yangu. Hapa hapa kuna utukufu wangu. Hata pia utukufu uliopoteza, nirejee kwa ibada hii. Heshima uliyopoteza, nirejee kwa ibada hii. Kibali ulichokipoteza, nirejee kwa ibada hii. Wagonjwa waliotumwa kwako. Ni kwao. Wamekaa wanakula. Ndio. Hawa ni
Yes. Naanza kupata watu 11 hapa. Kipi? Yes. Haya, tufanye hawa ni 11. Njoo wewe Yesu, wewe ndio Yesu. Anakuja, anawakuta wanakula. Ndio kenya wa matunda, lakini mzile yani mkaribu. Anawakuta hapa. Sio mwanangu. Yesu aliwaambia akiwa hai, nitafufuka. Yes. Siku ya tatu nitafufuka. Ndio. Lakini hawajamfuata kwa nini? Wamemwacha kama alivyo. Yes. Sikia nikwambie, naweza kusema kitu ukaisi ija tu. Naweza nikasema mwanangu mimi naona kuinuka kwako. Ukaona tu kawaida. Yes. Walimwamini Yesu kukausha msiba wa damu. Yes. Walimwamini Yesu kumfungua Bartimayo kipofu. Walimwamini Yesu kumponya mwanamke Msamaria. Walimwamini Yesu katika hayo. Lakini neno linasema alipopita juu ya maji, Petro akamwambia, "Je, ni wewe? Je, ni wewe?" Wakati mwingine niliwaambia wanangu, ninapoambia tunaamia hapa, hebu leo kweli na imani kama ya gerezi tu. Maana walikuwa watakuja kufanya usafi. Walikuwa waamini kama tunatoka pale. Yes. Wanasema watu watuje watangazia, watu hawajui. Nikasema nimewaambia hapa. Sabato ilipokwisha kupita, Mariam Magdalene na Mariam mama Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Sasa Mariam ni yule alimtoa mapepo saba. Yaani mtu aliyetolewa mapepo ndio anaenda kuamini, anaenda kaburini. Yes. Mungu yuko hivi. Alikuja kwa watu waliopotea. Amen. Hakuja tu kwa kondoo wa Israeli. Yes. Amewafanyia deliverance kina Maria. Mtu ambao siku hiyo ameahidi kufufuka.
kaburini. Unapokana nabii, uwe mwangalifu sana. Mtu aliyekuja leo anaweza kukuovertake wewe wajana. Amen. Usianze kukuazika na kuanza kusema kwa nini yeye saizi anapanda ndege, saizi anaenda. Uwe mwangalifu sana imani yako. Amen. Alienda kaburini ni nani? Mariamu. Aha. Na anasema Magdalene na Mariamu mama ya Yakobo. Na yule Salome. Na yule Salome. Walinunua manukato hapa. Waenda, wanajua yuko kaburini, lakini kwa imani tu wanaenda. Acha tu tukaupake ule mwili mafuta just kwa imani. Na wanapotembea njiani, nani atatufingilishia jiwe? Unaposema jiwe ni matatizo. Kama kama na pili yetu hayupo, madhabahu yetu hayupo. Nani atatuondoa tatizo letu? Nani ataniondolea deni? Nani ataniondolea mkosi? Nani ataniondolea shida? Nani atatufingilishia ile jiwe? Uliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa. Limekwisha kuviringishwa. Nalo lilikuwa kubwa mno. Yu hai nile. Tatizo lako ni kubwa mno. Limekwisha kuviringishwa mwanao. Yes. Tani lako ni kubwa mno. Limekwisha kuviringishwa. Yes. Nasema mwezi wa nne 2019. Ndio. Hautabaki na hilo tatizo. Limeviringishwa. Mstari wa 14 anasema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila. Aha. Akawakemea kwa kutokuamini kwao. Aha. Na kwa ugumu wa mioyo yao. Aha. Kwa kuwa hawakuwasadiki hawakumsadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Hawakuwasadiki waliomuona kufufuka katika wafu. Wakamwambia wewe Maria, wewe ulikuwa na mapepo saba. Wewe kuna mtu hapo anamuona anagaragara mapepo anagaragara. Huyo mimi ndio maana ndoto zingine nazisikiliza kwa naona mama wangu ani anasikiliza. Mimi sangi naweza kumsikiliza aliti kuliko hata na yeye. Aliti hiyo. Yule aliti yule. Mimi angesema kitu ameota bila za kumsikia. Kuna sababu ya kiongea na msikiliza kwa makini sana. Najua ninachokifanya. Kuna saa Yesu anawathamini hao kuliko wewe unajiona kwa macho yako. Yes. Kina Petro alikadharau. Siwezi kukaa mkao wa kina Petro mimi. Kina Petro akadharau akamwambia nene. Wewe ulikuwa na mapepo saba. Wewe. Wewe Susana wewe. Wewe Yesu wewe umefufuka. Wakapisha. Wakawapishia. Lakini wao ndio walioipeleka nchini kwamba yeye hai milele. Mimi Esther, mimi hata uwe na mandevu yako na gauni lako refu, mimi ndo naweza kukuambia nimetumwa kama nabii. Hakuna uvimbe kwa watu, hakuna kisumu kwa watu. Kilimanjaro kuna uhuru, Kilimanjaro kuna taifa letu, Kilimanjaro inafunguliwa, mizimu haitafanya kazi tena. Yule yule anaweza kumaliza tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mashaka ni mabaya sana. Mashaka ni mabaya. Tunaita uvamizi wa shetani. Fungua Ibrania 10 mstari wa 23. Yes. Ibrania 10 mstari wa 23. Kila siku adui anavamia vitu ambavyo si vyake. Havamiangi vitu ambavyo ni vyake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba nisome mstari wa 23 tafadhali. Mstari wa 23 anasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu. Ungamo la tumaini letu. Lisigeuke. Lisigeuke. Maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Aliyeahidi ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuwa na mashaka. Yes. Usiwe na mashaka na unachokiamini. Amen. Shika sana ukiamini nikitumia maji ni damu ya Yesu, nyosha mikono juu. Sema maji aliyopewa mama wani lazima nipokee maji. Yes. Tamka. Maji aliyopewa mama Yesu lazima nipokee maji. Tamka tena. Maji aliyopewa mama Yesu lazima nipokee maji. Sema na pia wangu ni wa maji. Na mimi wangu ni wa maji. Na mimi nayaona majibu. Na mimi nayaona majibu.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kache Marko 16:15, ingawa walimwekea mashaka hao wanafunzi wake, lakini bado yeye hakuwawekea mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Marko 16:15 anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Ulishajiuliza kwa nini awatumie hawa mitume 11 ambao hawakumwamini, alafu hawa hao anawaambia nendeni ulimwenguni? Jana nikataka kufukuza kundi la hawa, unaona wanapiga. Mungu akaniambia, kwa sababu umeshawapa mafuta, usiaondoe. Wape na watu watajibiwa. Yaani hawa wa, wasioniamini mimi Yesu. Yes. Ndio niliwatuma ulimwenguni. Amen. Waweza kubaki ujuje kwa kuto kuijali imani yako uishi. Yes. Na mtu huko akajibiwa. Amen. Watu wanajiuliza, Mungu, kwa nini amefufuka kaburini hawajamfuata? Tena wamemdoubt. Tena wamekuwa na mashaka naye. Yes. Wale waambie tena mwende mkahubiri. Hawa hawa. Yes. Unaitikiaga hivyo? Unaacha kutafakari unaitikia. Kwa nini? Mstari wa kwanza anasema, basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Na summarize sasa somo lako. Ndio. Kuna nafaka katika nini? Misri. Akafanyaje? Akaona kuna nafaka katika Misri. Nitakuuliza, hivi zamani kulikuwa na Instagram? Hapana. Bora sasa hivi tukipiga kapicha yetu kanaenda huko. Eh. Hata wasio tuona watatuona. Ndio. Kulikuwa na grugo boy? Hapana. Nani anajua grugo? Natiara, hata tena si ujui grupu. Hiyo hiyo ni nyosha mkono. Hiyo hiyo. Au unaponyeza nini hapa? Ulikuwa unaandika? Hata YouTube ilikuwa yako kweli? Hapana. Facebook? Hapana. Hai, swali. Yakobo alionacho? Hebu rudia kusoma. Anasema, basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Kuna nafaka katika nini? Misri. Alionaje? Neno linasema Yakobo alikaa Shekemu. Ndio. Kwenye mipaka ile. Alikuwa yuko Shekemu na mtoto wake akawa ameuzwa kwa Misri. Anajua mtoto wake amekufa, maana linatema mavazi. Kuna watu wanafikiri ameshakufa. Kuna watu wanafikiri stori yako ndio imeshaisha. Alionaje? Hapo. Bodi msomaji. Anasema, unapokuwa ukisoma inabidi utulie. Ndio. Ndio utajua Mungu anaona historia yako. Amen. Kuna mtu anafikiri ndio mwisho wako, kumbe yeye ni muongo. Yes. Mungu ndiye mtunzi wa mvi yako. Yes. Yeye ndio anajua mwisho wa mvi yako. Yes. Mungu ndio anajua mwisho wa hiyo mvi. Yes. Anajua hata kama leo umefukuzwa kazi.
akasema, angalia nimesikia ya kuwa kuna nafaka Misri. Kwanza ameona, pili amefanyaje? Imani huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Imani huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Yakobo alifanyaje? Alisikia. Kama muonaji, niko nisikie. Ndofanya ninapotapeli nasikiliza. Amen. Hata kama historia yenu inakataa wewe kuwa tajiri, lakini mimi nasikiliza. Yes. Sikubaliani na historia yenu. Nakubaliana na ninachosikia. Hata ukiniambia leo hapana, kesho kabla utaniambia mama nimekumbuka. Yeah. Niko kama mwanaji wako, nisikilize. Niko kama Jacobo, nisikilize. Kuna Yusufu hapa. Kuna Yusufu hapa. Sasa kusanya. Kusanya, kusanya nafaka. Imani huja kwa kusikia. Kama unasikia leo, hata walichoshuhudia mwenzi, jua nafaka iko hapa. Nafaka iko hapa. Nimekusomea mwanzo kwamba Yusufu alikusanya, akakusanya nafaka, akachaza kwenye mipaka yote. Uliyemweka shimoni njia ana nafaka. Uliyemuuza njia ana nafaka. Waliyekuzaau njia ana nafaka. Utaikomboa familia yako. Anasema, akasema, angalia nimesikia kuwa kuna nafaka Misri. Aha. Shukeni huko mkatunulie chakula. Shuka huko mkanunue chakula. Tupate kuishi wa kusika. Hata kama mumpendi Yusufu nenda. Hata kama wakupendi watakuja. Hawapendi uso wako watakupali miujiza yako. Hawakupendi kwenye harusi yako watahudhuria. Hawakupendi watakuja. Yes. Anasema, basi ndugu kumi wa Yusufu wakashuka Misri. Wakashuka Reubeni, Efraimu, Manase, Juda wakashuka. Nataka uombe kama mtoto wa nabii Esther. Siku zote za nabii Esther, miungu ya Kilimanjaro ipigwe, miungu ya Tanzania ipigwe. Sema Baba, asante kutupa hii ardhi. Asante kutupa hii ardhi. Makano ya kichawi yasifanye kazi.
of one. Say, oh God. Sema, eh, Mungu. Nikukumbuke mimi kwa uzuri. Nikukumbuke mimi kwa uzuri. Baba, nikukumbuke kwa uzuri. Ninatabiri katika jina la Yesu. Kuna nafaka kwako. Napokea kwa jina la Yesu. Nasema kwako kuna nafaka. Napokea kwa jina la Yesu. Kwako kuna nafaka. Napokea kwa jina la Yesu. Hata kama watu wote hawajaona. Yes. Waambie watu watatu, mwambie mama ameona. Mama wangu ameona. Waambie watu watatu kwa nini? Mama ameona. Baba, na kuwa kwa kutu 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 kutu
Hautajikuna tena na hii ngozi inaondoka.